What's up YouTube, it's your boy Junior J in the building. Leo niko na Wizu 58 kama kawa kama dawa. We in the building. In the building. 58 254. Kabisa. Stay tuned. I'm a VIP. Hivo hivo. Alafu leo niko na swali moja. So leo nataka kuuliza, lies women tell men and wanavikianga atujui. Unaona? Like mademu wanatudanganya aje na feel like atujui kenye wanasema. Unaona wanaona si ni bwaka. So hiyo ndio topic nataka tuongelee. Yaani ile uongo mademu tushow. Wanadhani ati atujui manze. Nadhani si ni mabongo. Sisi ni mabongo. Kabisa. So wewe una feel aje hiyo situation? Watu kiongeleanga hiyo issue si ni kaa tuna tunachomea na wasi manini. Ni kaa tutaongea mbaya but sasa mimi acha nikwambie mimi nikifeel uncomfortable nakwambia yo usishike hivyo mimi si feel kama baada ni yani unaona exactly mimi si mbe exactly unaona but sasa hawa ta feel tunawajaji nikaa nikwambia yo mimi na feel ukinishika hivyo mimi na feel weird sana unaona I'm self skita kyangu kama gay bro mimi na na gay eh magay ni watu gangster kwa hivyo kwa hivyo ni gangster ni gangster na kula aje boys wenza kwa hivyo si ni gangster hiyo hey some gangster shit bro eh aje yani eh Sasa watu feel like kama nimegia una feel out ma gangster. Ah gangster. Hey, hanga bro. Ai. Easy. You're a gangster. Hey, my girl, I do respect you. Oh, no, I'm going to pay respect you. You're a gangster, kid. Hey. You have to mtu. Yeah, this is in. Anatandule boy mwenye na kwanga mauru. Anamukula haga. Yeah, man. Akili. Hey, this is a gangster. Yeah, bro. We're so gangster, if always back to God.